السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدًا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير، ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم، إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. ويقول الله سبحانه وتعالى: أيحسبون أنما نمدهم به من مال وبنين، نسارع لهم في الخيرات، بل لا يشعرون. صدق الله العلي العظيم، وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين، وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة، اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. بعدكم حميد مولى سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمنا أماني بنمتومي عليه الصلاة والسلام. ربوبين دو إسلام miongoni mwa mambo ambayo kwamba mwanadamu yaendea mbio katika maisha yake ni kuwa na maisha mazuri. Mzazi awasomeshe watoto wake, baadaye waje wapate kazi, wamjengee nyumba kama hana, wamtafutie kiwanda kama hana. Yani kwa ufupi, mzazi awasomesha watoto kwa lengo la kuwa baadaye ima watakuja jisaidia watoto wenyewe katika maisha yao, au watamtengezia wao yeye maisha mazuri. Anayamka kwenda kazini kila siku, pia naye yafanya yote hayo kwa ajili ya maisha ya mazuri. Atokane na maisha ya kukodisha nyumba, atokane na maisha ya hapa na pale ya kupata tabu. Ndiyo bidii ya kila mmoja ambayo kwamba yuifanya katika maisha yake. Lakini ndugu zangu Waislamu, naomba tujiulize katika jumaa ya leo na tupige baadhi ya mifano ndani ya Al-Qur'an, ndani ya hadithi na ndani ya visa ambavyo kama vimetokea. Tujiulize, je, kila mwenye maisha mazuri katika haya, katika huu ulimwengu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio dalili ya kwamba amemridhia? Bali hata pia kinyume chake, kwani mwenye maisha mabaya ndiye ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayuko radhi na yeye, ndio maana yuishi maisha mazito? Haya yote ni maswali mtu aweza kujiuliza. Nafanya kazi kila siku, lakini ile mbio ninayokwenda natija yake inakuwa ni chache. Hata ule mmoja akapiga mfano akasema, lau ingelikuwa watu wanalipwa kwa kule kwa ile bidii yao na kutumia nguvu kwao, basi punda angekuwa ni bilionea katika haya maisha, kwa sababu ndiyo kiumbe ambaye kwamba huenda mbio na yotumia nguvu sana katika utendakazi wake.
Waweza ukaenda sokoni ukaona mtu amebeba gunia, uzito wa gunia lile ni mara tatu ya uzito wake, lakini amelienua taratibu polepole na akalipandisha kwenye gari. Lakini ukija kumfuatilia kwenye pato lake la siku, shilingi 700 mpaka 1000, ikawa hata haimkundukii maisha yake. Sasa je, tujiulize sisi, yule ambaye kwamba yuingia ofisini saa 4 na akatoka saa 8, ikawa milioni 60 zishaingia kwenye akaunti yake. Yule ambaye kwamba atapiga simu tu kuulizia, je, mzigo umefika? Pesa iko salama? Yule maisha yake yakiwa ni mazuri, ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemridhia yule. Na huyu ambaye kwamba maisha yake ni mabovu, ndiye ambaye kwamba Mwenyezi Mungu hayuko radhi na yeye. Mswali tujiulize sote wanadamu, kisha tulichanganue hili swali, tuliangalie ni vipi au ni namna gani. Je, uzuri wa maisha ndiyo dalili ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko radhi na ambaye kwamba maisha yake ni mazuri? Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani ametupa visa vya watu wengi ambao kwamba yalikuwa maisha yao ni mazuri, lakini pamoja na kwamba yalikuwa ni maisha mazuri, hawakuwa katika radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na tukilizungumza hili, hatumaanishi ya kwamba kila ambaye kwamba ana maisha mazuri ndiye ambaye kwamba hajaridhiwa na Mwenyezi Mungu. Wako watu ambao kwamba wanaishi vizuri katika dunia, wanakula vizuri, wanaishi vizuri, na ikawa katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunachokizungumza ni kwamba kule kuwa na maisha mazuri peke yake si dalili ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko radhi na yule ambaye kwamba ana maisha mazuri. Hatuzungumzi ya kwamba kuwa na maisha mazuri tu, kule kuwa na maisha mazuri kwamba wewe hujaridhiwa na Mwenyezi Mungu, kwa hiyo ukiwa na maisha mazuri huko katika radhi. Tuzungumze ya kwamba kile kitendo cha maisha mazuri si dalili ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko radhi na mwenye maisha mazuri. Kwa sababu lau ingelikuwa hivyo, basi wako watu wengi ambao kwamba waliishi maisha rafahia, lakini wakawa hawako katika radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani yatuambia Mwenyezi Mungu akisema ya kwamba wala yahsabanna alladhina kafaru anna ma numli lahum khair. Wasidhania wale waliokufuru kwamba kule kuwapa muda kuwatengezea mambo yao kwamba ni khairi, lianfusihim, kwa nafsi zao, innama numli lahum, sisi tuwapa muda wao wametengezea mambo yao, lakini liyazdadu ithma, ili wazidi kule kufanya makosa, wala huma adhabu muhin, wana adhabu yenye kunyongesha, wana adhabu ya unyonge. Kwa utaona tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yotupa picha ya kwamba mara nyingine mtu waweza katengeziwa mambo yake yakawa mazuri, supa mshahara waingia kwa wakati, hufanyi kazi mzito, waishi vizuri, watoto wako wasoma shule za gharama, lakini kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ankupa hiyo nafasi ili ndiyo uzidi kufanya maasi, akakuandalia moto vizuri katika kukuadhibu. Na kinyume chake, ndugu yangu Muislamu, yawezekani kwa Mwenyezi Mungu katika maisha wewe wateseka, watamani angalau kwa siku iwe pato lako liyoingia 1000, lakini ndio wapata 250 mpaka 300. Kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yokuweka maisha hayo ili uweze kuingia katika taa vizuri, uipate pepo yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tumesema katika hadithi kwamba inna minan nasi nasan ma salaha hawalahum illa al-faqr. Katika watu kuna watu ambao kwamba hakuna kilichotengeza hali zao isipokuwa ni ule ufukara. Walau aghnahum Allah lafasada ahwaluhum. Na lau Mwenyezi Mungu atawatengezea akapa utajiri wao, basi hali zao zitakuwa mbaya. Kuna baadhi ya watu kule kukutikana alfajiri msikitini kila siku, kule kwamba wewe watunga swala zako ni ule maskini. Na lau Mungu atakupa sasa hivi uanze kuwa busy katika biashara, utakosekaniwa msikitini. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakunyima baadhi ya ni'am ili uwe katika taa kila siku kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali Mola akasema ayahsabuna anna ma numidduhum bihi min malin wa banin. Hivi wanadhania kwamba sisi tumewapa wao mali na watoto?
kwamba mkaona kwamba mkatika furaha kule kwamba mmepewa mali, mmepewa watoto, mmepewa kile, mmepewa hichi, mkaona kwamba mkatika neema. Nusari'u lahum fil khairat. Mwenyezi Mungu asema tuwapa zile khairi tu kwa haraka. Manake huku hamna kitu, bal la yash'urun, lakini wao hawatambui. Umepewa haraka hivi vitu ili kule kwa Mwenyezi Mungu ukavikose. Pewa mke mzuri ulivyokuwa wamtaka, umpewa watoto wazuri ulivyokuwa wataka, umpewa kazi mzuri namna ulivyokuwa wataka, nyumba ukapewa nyumba mzuri ulivyokuwa wataka, kila kitu chako ikawa ni kizuri. Kumbe Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupa hivyo kwa kukuharakishia zile neema. Amekupa kwa haraka kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutopata chochote wewe. Sasa enjoy katika dunia yako, kula raha katika hii dunia, lakini akhera hupati kitu. Ndio utaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema katika hadithi, fa wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, lal faqru akhsha alaykum, si ufukara ambao kwamba mimi nawaogopea nyinyi, walakin, lakini akhsha alaykum, mimi nachelea kwenu nyinyi, antubisata alaykum dunia, dunia ije igunduliwe, mtengezewe dunia iwe dunia yenu ni mzuri, kama busitat ala man kana qablakum, kama namna ilivyogunduliwa kwa waliokuwa kabla yenu. Fatunafisuha, mkaanza kushindana katika kuitafuta dunia nyinyi, kama tanafasuha, kama wao walivyokuwa shindana katika kuitafuta dunia. Watahlikakum, na ikawa angamiza nyinyi, kama ahlakakum, kama ilivyowaangamiza wao. Mtume asema sichelee ufukara mimi kwenu, lakini ninachokichelea ni mtu kuja kufikia mahali dunia ni nzuri, ikawa kila siku ashindana kuuliza dola iko shilingi ngapi, imepanda vipi, yashuka namna gani, imepanga kwa senti ngapi, imeshuka kwa senti ngapi, kisha ikawa katika ushindani wa kuitafuta dunia, dunia ikawaangamiza kama namna ilivyowaangamiza waliokuwa kabla yenu. Mtume alayhi salatu wasalam kwa kuona ya kwamba maisha mazuri, ndugu zangu, si kwamba ndio katika radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yawezekana uko katika neema kubwa ya maisha, lakini ndio ukawa katika mtihani mkubwa ambao kwamba sio kila mmoja aweza kuhimili mtihani kama huo. Mtume alayhi salatu wasalam akasema katika hadithi, man kanat al-akhirata hammuhu, yoyote ambaye kwamba itakuwa akhera ndiyo fikra yake, ndiyo hamu yake kuu, ja'ala Allahu ghinahu fi qalbihi, Mwenyezi Mungu atamjalia utajiri wake uko ndani ya moyo wake, wajama'a lahu shamlahu, na atamkusanyikia yeye kusanyiko lake, wa atathu dunya wa hiya raghima, na atampa dunia kikamilifu. Wewe ukiwa waitafuta akhera, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutosheleza kwa kukupa dunia. Kisha akasema Mtume, wa man kanat ad-dunya hammuhu, na yule ambaye kwamba itakuwa dunia ndiyo hamu yake kuu, kila siku afikiria biashara gani atafanya kutengeza dunia yake, ja'ala Allahu faqrahu baina ainihi, Mwenyezi Mungu atajalia ufukara katika mikono yake, kila siku akipatacho akiona hakimtoshi, kila siku akipatacho akiona hakimtoshi. Leo vijana ukatakuo ukimuuliza mbona huo yasema bado maisha si mazuri, lakini ana uwezo kumweka mwanamke kinyumba kwa mwezi, akamlipia rent mahali, akamlisha na kumvisha, ila kuoa atasema mpaka nijenge, mpaka niwe na hiki, na hatojenga wala hatakuwa na kile wala hichi, ataanza kulea wana haramu na akiwafugia na kuwasomesha mpaka ajaambiwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun shaki, lakini ana watu sita wana haramu kila mtu. Basi yule ambaye kwamba iteke kuu, Mwenyezi Mungu atamkatika mato yake, wafaraka alayhi shambanulia, atamweka mbange mbange na wale, walam yatihi min ad-dunya illa ma qaddara lahu, na hatopata kutoka manna dunia ila kile ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amemkadiria. Mtume asema katika hadithi, ndugu zangu, inna Allaha qasama bainakum akhlaqakum, Mwenyezi Mungu amewagawanyia nyinyi tabia zenu. Hizi tabia zimegawanywa, kila mmoja ana kiasi chake cha tabia alichopewa.
takuta yule ana tabia hili yule ana tabia ile ni kiasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja amempa kiasi chake cha tabia amezigawanya hizo tabia yawezekana tabia yako wewe kwa mwingine haiko na iliyoko kwa yule kwako haipo kila mmoja ana namna yake anavyoishi na namna yake anavyoamiliana na watu kama qasama bainakum arzaqakum kama namna Mwenyezi Mungu alivyogawanya riziki zenu ndio namna Mwenyezi Mungu alivyogawanya tabia wa inna Allah kisha mtume akasema hakika Mwenyezi Mungu yu'ti man yuhibbu wa man la yuhibbu humpa dunia amtakae na asiyemtaka anayempenda na asiyempenda Mwenyezi Mungu atampa dunia kwa hiyo sio kila aliyepewa dunia ni kwamba Mwenyezi Mungu yuko radhi naye sababu Mwenyezi Mungu katika kuipeana dunia humpa yule ampendae na asiyempenda pia humpa dunia wala yu'ti al-imana illa man yuhibbu lakini imani ya kumwamini yeye humpa tu yule ambaye kwamba yuampenda yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo pale unapomwona mtu katika taa, yusali, yufanya ibada zake vizuri, yupo katika misingi ya sawa, jua huyo amependwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha ra'aytumur rajula ya'tadu al-masajid fashhadu lahu bil iman. Mnapomwona mtu ameizoea misikiti, shuhudieni kwamba huyo ana imani. Mwenyezi Mungu humpa imani ampendaye. Lakini dunia humkundulia ampendaye na asiyempenda pia humkundulia dunia. Kwa hiyo si dalili ya kwamba ukipewa dunia na maisha yakiwa mazuri kwamba wewe basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko radhi na wewe si dalili hiyo. Qala Allahu Ta'ala Mwenyezi Mungu yosema akieleza kisa cha Qarun alokuwa wakati wa Saidina Musa alayhi salam. Qarun alipewa mali nyingi sana. Tuambiwa mpaka zile funguo ambazo kwamba ndio za mali zake funguo ilikuwa zabeba na farasi. Wewe leo funguo yako ya nyumba iko ndani ya mfuko wako au umeitia kwenye umeiweka tu mahali. Lakini watu ambao kwamba walikuwa na senti vizuri kina Qarun zile funguo za mali zao zilikuwa zikibebwa na farasi. Kuonesha ya kwamba walikuwa na mali nyingi sana wao. Qarun akajiona ya kwamba alipokuja kuulizwa akasema innama utituhu ala ilmin indi. Hizi mali ndugu zangu ninapewa kwa ujuzi wangu ninatafuta kwa elimu yangu. Si kwamba kuna mkono wa Mwenyezi Mungu au msaada wake hapa ni kwa elimu yangu na kwa ujuzi wangu na kwa mbio zangu. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kuzungumza hilo Qarun akaja akazungumza katika aya akasema awalam ya'lam kwani hajui yeye Qarun anna Allah kwamba Mwenyezi Mungu kad ahlaka min qablihi min alquruni kwamba Mwenyezi Mungu ameangamiza karne kabla yake man hu ashaddu minhu quwwa ambao kwamba walikuwa na nguvu kumliko yeye Qarun wa aktharu jam'a na ambao kwamba walikuwa na mali nyingi zaidi yake yeye wala yusalu an dhunubihi almujrimun. Mwenyezi Mungu aeleza kisa cha Qarun ya kwamba yeye akijiona ana mali na amezipata kwa bidii yake basi kuna waliokuwa na mali zaidi yake nyuma huku na waliangamizwa. Yeye itakuwa ni kitu gani? Kwa hiyo kupewa mali si kwamba ameridhiwa, amepewa ni nasibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia yeye mwenye nacho, lakini si kwamba yuko katika radhi za Mwenyezi Mungu kwa kuwa amepewa mali zile alizokuwa nazo. Wako waliokuwa na mali kumliko yeye na walipata maangamivu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utaona Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wasallama miongoni mwa dua alizokuwa akiziomba kila wakati alikuwa akisema Allahumma inni a'udhu bika min al-kasal, najilinda kwako kutokana na uvivu, wal haram, najilinda kwako kutokana na ukongwe. Mtu asiombe kukaa maisha marefu mpaka kwenye ukongwe ikawa dhiki tena katika kuangaliwa na wajukuu na watoto. Mtume akimwomba Mwenyezi Mungu amlinde na ukongwe kufikia kwenye utu uzima usokuwa tena na faida ya aina yoyote bali ni dhiki kwa wanaokuuguza. Walma'thami walmaghrami, mtume aliomba kulindwa na mambo mengi sana, madhambi, gharama za madeni, wa min fitnatil qabri, kisha naomba Mwenyezi Mungu aniepushe na fitna za kaburi, wa adhabil qabri, na adhabu zake, wa min fitnatil ghina, kisha Mwenyezi Mungu au kisha mtume amomba Mwenyezi Mungu kumwambia niepushe mimi na fitna za utajiri. Bali dua zaendelea yasema wa min fitnatil faqri, pia fitna za ufukara, lakini kwanza kabisa fitna za utajiri, fitna za kuwa nacho niepushe nazo.
kwa sababu innal insana la yatgha arraahu staghna. Mara nyingi mwanadamu hukaa akavuka mipaka wakati akijiona anacho. Wengi walioasi ni wale ambao kwamba waliona dunia katika mikono yao. Ukiwasoma kina Hitler ambao kwamba walikuwa hawacheki mpaka waone damu ya chirizika. Ukiwasoma kina Firaun walofika mahali mpaka wakajiita ni Mungu. Kina Karun hao walojibu jeuri kwamba wamepata kwa mali kwa fikra zao na kwa ilmu zao walizokuwa nazo. Na wengi ambao kwamba wameasi ni kwamba walikuwa wako nacho. Walikuwa wanazo senti za kufanya watakacho. Mpaka mtu yuaona kwamba hawezi funga harusi ndani ya dunia. Kwa gharama ya pesa alokuwa nayo na kwa namna nafasi yake ni mzuri, akaona ndoa yake wacha akaifungie mwezini. Ndoa yake ngoja akatafute sayari nyingine akaifungie. Nini? Senti yako nayo, aweza akaafford hicho ambacho kwamba yuataka. Basi Mtume alayhi salatu wasalam amuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala amkinge na baadhi ya mambo, miongoni mwayo akamwomba Mwenyezi Mungu amkinge na fitna za utajiri. Mtume alayhi salatu wasalam siku moja alipita Bidhil Halifa. Alipopita hii sehemu akaona mbuzi amekufa, mzoga wa mbuzi. Kisha akauliza wale watu, mwamuonaje huyu mbuzi kwa namna alivyokufa, thamani yake kwa mwenyewe? Si hana thamani, kitu kitwevu sana. Mbuzi shakufa ni mzoga, ana thamani kweli kwa mwenye huyu mbuzi? Wale wakasema naam, huyu hana thamani, kitu kitwevu kabisa, kitu kinyonge, manake ni mzoga, hana thamani tena. Mtume akawaambia akasema, walladhi nafsi biyadi, na hapo kwa ule ambaye kwamba nafsi yangu iko katika miliki yake, ad-dunya lad-dunya, na hapa wallahi hii dunia ambayo kwamba nyinyi mwaiishi ndani yake, ahwanu ala Allahi, ni nyonge sana, ni twevu sana kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, min hadhihi ala sahibiha, hata kuliko huyu mbuzi kwa mwenyewe. Namna huyu mbuzi anavyodharaulika kwa mwenyewe, basi zaidi namna Mwenyezi Mungu anavyoona dunia ni twevu kwake. Kisha Mtume akasema, walau kanati dunia, na lau hii dunia ingekuwa, taadilu inda Allahi janaha ba'udha, ingekuwa sawa sawa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikalingana na bawa la mbu. Kale Mtume anaposema, ingelikuwa hii dunia kwa Mwenyezi Mungu yalingana na bawa la mbu. Yule mbu ambaye kwamba akija kwenye mwili wako utampiga kofi tu umalize. Basi lile bawa lake, si yeye mzima, lile bawa. Mtume anasema lau ingelikuwa dunia italingana na ubawa wa yule mbu katika thamani, ma safa kafiru minha sharbatama, kafiri ndani ya hii dunia singekunwa maji. Lau ingelikuwa dunia ina thamani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kiasi cha bawa la mbu tu, basi kafiri asingelikunwa maji ndani ya hii dunia. Lakini kwa kuwa dunia haina thamani, kwa kuwa dunia haina chochote kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ad-dunya aqallu min al-qalil wa 'ashiquha adhallu min adh-dhalil, dunia ni kichache sana na mwenye kuipenda ni mnyonge kabisa kuliko wanyonge wote. Dunia yatia mtu uziwi na ikatia mtu upofu, ikawa haoni lolote, afikiria dunia atafikiria senti. Sasa hii dunia lao ingekuwa na thamani, kafiri asingekunywa maji. Lakini kwa kuwa dunia haina thamani kwa Mola, ndio leo wana makafiri waongoza katika kuwa na utajiri. Tona mtu kadri anavyoasi ndio kadri anavyopewa. Watu wakasema angalia damu ndio anavyoruzukiwa. Kwa sababu miasi yule, la wewe utaasi kama yeye, utakuwa kama yeye pia. Dunia itakunduliwa kwako, lakini itakuwa ni hii dunia pekee. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utopata kitu. Utapewa dunia, utapanda ndege hii, ushuke ndege ile. Utakuwa na gari hii, kesho gari ile. Utakuwa na mwanamke huyu, kesho mwanamke yule. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutokuwa na chochote, kwa sababu umpewa dunia, umeitaka dunia hiyo. Twa dunia Mwenyezi Mungu humpa ampendaye na asiyempenda, lakini akhera humpa ampendaye peke yake. Ndio akasema Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani, man kana yuridu al-ajila, yoyote ambaye kwamba yuitaka dunia, ajalla lahu fiha ma nashau liman nurid, tutampa dunia kile tukitakacho kwa ule tumtakaye.
Angalia dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yoyote mwenye kuitaka dunia tutampa, lakini tutampa kile tukitakacho sisi, tena tutampa yule ambaye kwamba tunataka sisi kumpa. Si kila mtu. Wewe wakimbilia, kila mmoja hapa kimbilia maisha, hakuna ambaye kwamba shatoboa kwa lugha zetu. Lakini wachache kati yetu ndio ambao kwamba angalau hana shida la kimbili akitaka. Lakini kuna mtu uliokuambia nitafuti shilingi 100, utamtafuta Ijumaa leo mpaka Ijumaa nyingine 100 hajaipata. Na kuna mtu kwa mwenye tafutie laki, atapiga simu tu itio kwenye mpesa sasa hivi akuletee. Kila mmoja kuna namna Mola Subhanahu wa Ta'ala amemwea kwenye viwango katika upataji na utafutaji wake wa riziki. Basi yoyote mwenye kuitaka dunia tutampa tukitakacho kwa ule tumtakaye. Thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Kisha tutamtia motoni akiwa ni mnyonge sana, mwenye kusukumwa na kuingizwa motoni. Kisha alipoizungumzia akhera, Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema wa man arada al-akhira, na yote mwenye kuitaka akhira, wa sa'a laha sa'yaha, kisha akaiendea mbio hiyo akhira kuitafuta, wa huwa mu'minun, na ilhali ana imani yeye, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura, hakika hao kwenda mbio kwao kutakuwa ni kwenye kushukuriwa. Kuna aya katikati, aya ya mwisho Mola Subhanahu wa Ta'ala katika masala kama haya akasema undur, angalia, manake kullan numiddu haulai wa haulai min ata'i rabbika. Lakini mbele ya aya akasema undur, angalia, kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd, namna gani tumewaboresha kati yao kwa wengine. Lakini wala al-akhira, wallahi akhira akbaru darajatin, ndiyo yenye daraja kuu zaidi, wa akbaru tafdila, na ndiyo yenye ubora mkuu zaidi. Asa ikiwa ni kukimbilia, ndugu yangu Muislamu, ikimbilie akhera. Lakini dunia sio kwamba ukipewa ndiyo Mwenyezi Mungu yuko radhi naye katika kukupa dunia. Sio kila ambaye kwamba maisha yake ni mazuri hapa duniani basi ndiyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko radhi na yeye. Na kinyume chake pia vile vile, sio kwamba mwenye maisha magumu ndiyo Mwenyezi Mungu amemlaani au amemkasirikia. Hapana, sio kwa namna hiyo. Angalia Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kuzungumza mwenye kupewa kitabu kwa mkono wa kulia na mwenye kupewa kitabu kwa mkono wa kushoto. Akasema wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, ama yule ambaye kwamba atapewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto, atasema nini? Ya laitani lam uta kitabia, natamani nisingepewa hasa kitabu changu. Walam adri ma hisabia, pia nisingelijua hesabu yangu. Kisha katamani akasema ya laitaha kanatil qadhiya, natamani ile mauti ingelikuwa ni yenye kumaliza moja kwa moja, yani kusingekuwa na kufuliwa baada yote yaliyopita. Law kunna idha mitna turikna lakana almautu khairan likulli hayy, law ingelikuwa mtu akifa ndio mbasi, basi ingekuwa kifo ni kizuri kwa kila kilichokuwa hai. Walakinna idha mitna bu'ithna wa nus'alu an kulli shay, lakini tukifa tutafuliwa tulizo na kila jambo ambalo kama tumelifanya katika maisha yetu. Sasa huyu bwana baada ya kupewa kitabu kwa mkono wa kushoto na kusema yote, ya laitaha kanatil qadhiya, miongoni mwa aliyosema alisema nini? Ma aghna anni maliya, mali yangu haikunifaa chochote. Alikuwa na mali kumbe duniani, lakini haifai kitu, kwa sababu sio kila aliyopewa mali Mwenyezi Mungu yuko radhi na yeye. Sio kila aliyopewa dunia Mwenyezi Mungu yuko radhi na yeye. Hapana. Kuna walopewa dunia adhabu, kuna walopewa dunia lakini hawako Mwenyezi Mungu hayuko radhi na wao. Na wangapi na wangapi wameingia kwenye Illuminati wakapata dunia, si kwa ndia ya halali wala ndia ya usawa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwairidhia. Kuna watu wakiziangalia mali zao wasikia raha mpaka wakakufuru, na Qur'ani ikaje ikatunukulia hilo miongoni mwa visa. Kuna bwana aliingia katika shamba lake, wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi, aliingia kwenye shamba lake akaliangalia namna lilivyo mazao mazuri, akaangalia namna lilivyo, alipoliona shamba lake kwa sura iliyo ni mali hii, kala akajiambia mwenyewe ma adhunnu an tabida hadhihi abada, hata sidhani kwamba ile shamba litaharibika, yani sidhani kufilisika mimi. Na mtu akaangalia magari yake yanavyotoka, magari labda 50 30 40 yatoka, gari la kwanza la pili la tatu, lenda pote na kuchukua kitu fulani, lenda kampuni fulani kuchukua kitu fulani, ajiambia mimi siwezi filisika tena. Kumbe nyuma huko kuna watu walikuwa na fikra kama hizo,
aliingia kwenye shamba tu, si magari, si ndege, si maboti, shamba peke yake. Alipoliangalia ile shamba asema ma adhunnu an tabida hadhihi abada, sidhani kwamba hili shamba litaharibika, maana sidhani kufilisika mimi. Kisha hakutosheka na hilo, akasema wa ma adhunnu sa'ata qa'ima, hata hicho kiyama pia sidhani kama kitasimama. Zile mali zamfikisha mahali mpaka yakaidi kiyama kwamba hakuna, hii ni story tu. Aflela ulela, mekaa meambiwa kuna kiyama, sijui kaburini kuna nini, mimi sidhani vitu kama hivyo. Kisha akasema nataka mecho kiyama kipo, lau kutakuwa na kiyama na kutakuwa na kuregeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema wala irudittu ila rabbi, na lau nitaregeshwa mpeleke kwa huyo Mwenyezi Mungu ambaye watu wasema kuna kuregea kwake, la ajidanna khairan minha munqalaba, nitapata bora kuliko tena shamba langu. Shamba peke yake lilimfanya akakufuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana nasema au yasemekana au yajulikana au yatambulikana kwamba sio kila aliyeneemeshwa mali ya dunia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko radhi na yeye. Hatusemi ya kwamba kutafuta dunia ni haramu, hatusemi ya kwamba kuishi vizuri ni haramu, lakini sio kila aliyepewa Mwenyezi Mungu yuko radhi na yeye. Wako waliopewa ambao kwamba Mwenyezi Mungu yuko radhi na wao, kina Saidina Uthman ibn Affan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa dunia, ndio walokuja kunusuru jeshi wale, mpaka mtume akasema ma dharra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm, hakuna kitakachomdhuru Uthman atakachokifanya baada ya leo. Kuna mwaka waitwa Amur Ramada, mwaka wa jivu, ardhi za Madina zilikauka mpaka ikawa za pasuka, hakuna mmea unaomea, hakuna mazao ambayo kwamba yamezalisha. Saidina Uthman kuna msafara kutoka Sham Syria, msafara umebaki kila aina ya vitu, chakula, mavazi, kila kitu. Matajiri wa Madina walipojua kwamba kuna msafara umetoka huko waje ni wa Saidina Uthman, wakamfuata. Kwambia Uthman, tusikia kuna msafara, tutanunua kwako sisi, kwa kila shilingi moja ulonunua tutakupa shilingi mbili sisi. Saidina Uthman akasema kuna aliyenunua kwa bei kubwa kuliko hiyo. Bata kupa kwa kila shilingi moja tutakupa shilingi tatu. Kwambia hapana, kuna aliyenunua kwa bei kubwa kuliko hiyo. Basi kila wakiongeza, Saidina Uthman huambia kuna aliyenunua kwa bei kubwa kuliko hiyo, mpaka wakafika shilingi kwa shilingi tano. Matajiri wote wa huo mji wajuana na wako hapo kwenye kikao. Sasa Saidina Uthman anasema kuna aliyenunua zaidi ya hivyo, wakiangaliana wajiuliza nani huyo tajiri alionunua kwa zaidi ya hivi shilingi tano, wakati matajiri wa huo mji ndio sisi hapa. Mara msafara waingia, mali ndani ziko, chakula, kuna mavazi ndani, kuna kila kitu kinachohitajika na binadamu. Kisha Saidina Uthman awaambie watu na wale waliokuja na msafara, hii mali yote itasaidia mayatima, itasaidia Waislamu, ingizeni katika baitu amwali muslimin. Hii mali nimemuuzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye amenunua kwa kila shilingi moja kwa shilingi kumi. Manjaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, anayenifanyia jema moja nitampa kumi mfano wake. Yupi matajiri kati yenu ambaye kwamba atanunua kwa kila dirham moja anunue kwa dirham kumi? Ikawa hakuna. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye amenunua kwa shilingi kwa kumi na kwa zaidi ya hapo. Ndugu zangu, wako waliopewa dunia na ikawa Mwenyezi Mungu yuko radhi na wao, lakini sio kila aliyepewa dunia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko radhi na yeye, na sio kila ambaye kwamba maisha yake ni mazito ni magumu kwamba Mwenyezi Mungu amemkasirikia na hayuko radhi na yeye. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakia anta khairu man zakaha anta waliyu mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakia anta khairu man zakaha anta waliyu mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. والسلام عليكم والعفو منكم.